Arriba diba, adiba diba dum. Arriba diba, adiba diba dum. Diba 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 dum. Ebana ni sauti ya manzele wewe. Hii hapa inajulikana kama Arriba diba. Ebana DJ Light amehusika humu ndani. Ebana DJ Light alihusikaje? Kama hype man, alihusika kama producer, alihusika kama yani nafasi yake ilikuwa ni gani humu ndani kwa hii kazi manzele? DJ Light alinipatanga studio niki vibe ngoma na kuna producer fulani anajita Savbeat. And kwa nimeenda ku create idea Arriba diba huko. Then all of a sudden alikam through kwa studio. And then akasikia track, akabambikana track, akasema request kama anaweza penda kukua part of the project at least jolly feeling ngoma poa. Na maybe kulingana na ile level nilikuwa maybe uwezo wangu peke yake ingefikisha ngoma kwa platform hivyo hivyo, alafu akakuwa sehemu ya project akakuwa part of the project. Bana shout sana Mr. Koyonzo asema listening all the way kutoka pale za High Ridge Rama K, salimie sana manzele, one of my best musicians go all over the world manzee. Asante sana manzee. Alafu kumsema kwamba pia tukicheza kazi ya Arriba diba itapendeza, naamini kwamba pia umetoka kusikiliza hiyo hapa, tutaishi nayo kama vipi. Bana boss emoji. Boss kama boss. Boss kama boss. Boss alikuibia instrumento Manze. Story ilikuwa aje mzee? Na mimi unajua ni kwamba ni kitu ambacho kilishafanyika, kilizungumziwa, lakini haukuwahi kupata platform kama yapo kuzungumzia ama ukazungumzia kiundani kabisa what really happened. Hebu tuambie sasa, story ilianzia wapi? Episode ilianzia wapi, ikaishia wapi? Boss alipitia Savbeat because Savbeat I think ni wanajuana kikazi. So akasikia hiyo track ya Arriba diba, akaambia Sav kama anaweza mpatia beat, but sasa Sav alimwambia ndio apatiane beat at least msanii akuwe informed, akuwe anajua cause yeye ndio tu hivyo hivyo na ni song isha kuwa out there. So na sijui kama aliongea na DJ Lighter cause nakumbuka one time DJ Lighter aliniambia kuna msee anatamani ku bounce kwa hii track yako, unafilaje? Lakini hakuwa amekutajia kama ni boss. Hakunitajia kama ni boss. So nikamwambia jungoma already washajua iko na hiyo vibe ya Arriba. Inatembea. Sioni haja ya msanii mwingine ku bounce kwa track unless iko ni remix yenye tunaimba na huo msee. Akasema sawa, tafikiria. So I think cause ngoma yenyewe iliko huko nje na ma DJ wako nayo 3 piece nini. So maybe naweza sema maybe aliipata kwa one of the DJs, akachukua beats, akaenda akatoa logo ya producer yenye Serve Beat aka. Then akaifanya kwa studio yake, I think home studio. Then akaachilia, in fact mimi niuliza Lighter kama anajua about hiyo project cause ilikuwa imeandikwa boss emoji featuring DJ Lighter kwa video. So nikamuuliza kama alikuwa anajua about it. In fact to his surprise yeye mwenyewe pia alishtukia video iko YouTube, unaona. So ikakuwa like eh, kumeendaje? And then mimi pia sikutaka kuleta shida sana considering boss ni mse wetu wa huko coach. Na sisi mimi nimegrow niki look up to MG in terms of musically. So sikutaka like ni tukwe ugomvi sana na boss. But so I think response yake ndio iko kwa poa. Hiyo siku wakati hiyo story imetokea, nilimpigia boss simu. Na yeye pia nilikupigia simu kama utakumbuka vizuri hewani. Kabisa. Lakini wakati niliongea na boss kabla hakujibu swali langu alisema kitu kimoja. Manzele ni jamaa ngomongo. Mimi ni wa kocha, kuna mali tunapatana. Wewe hii statement unaichukuliaje? Kwanza mimi naichukulia ni kama ni shallow statement kwanza cause tukikuja kikazi ni different sana na urafiki. Cause hata huko Gomongo nina marafiki wengi wenye pia ni wasanii. But hawezi mimi kama sisi chukua tu kazi ya msanii juu sasa tunatoka mtaa moja, ni misuse in the name of tunatoka mtaa moja. Unaita kwa kama namkosea heshima which si poa. So at least Kenya angefanya ange come through ile the right way. Hata angeni inform wa kwanza niaje, ningependa kutumia hii track yako, then nimpatie idea niko nayo. Cause mimi nilifeel hiyo ngoma yake ilikuwa poa, but ange sample hata track it sound slight different na Arriba diba, mimi singekuwa na issue cause nowadays tracks zinakuwa sampled sana. Ushaikuwa na mawasiliano na mshikaji labda yani kirafiki, yani labda nakupigia simu, nampigia simu ama unashare kazi na yeye before issue happen?
mlikuwa na urafiki labda ama mlikuwa na kule kujuana? And before like issue ya Ribadiba come through atukua that bond ile bond iko kwa sana. Of course nilikuwa na alikuwa ananijua maybe kuna msanii anaitwa Manzele anatoka imta but ile ukaribu sana haikukua vile. Okay. But after hiyo issue after we sort out tumekuwa tu pamoja tuka sort kila kitu site tuko poa. Mko vizuri. Yeah. Mawasiliano yako? Mawasiliano iko poa. Sometimes hiyo nipigia tuna hang out tuna share pia ideas. Mm-hmm. Yeah. Sasa tukizungumzia nyinyi kusolve issue nzima. Mliamwaje kuhusiana kufanya sasa project pamoja sababu issue ilikuwa ni either ulikuwa umependekeza kwamba is either angekufuata mkafanya nyimbo nyingine tofauti ama angekufuata mkafanya remix, yani ulikuwa na options kadhaa. Yeah. Now that kilichofanyika issue zikaisha kama hivyo. Labda wewe na boss kuingia kufanya kazi pamoja hii inakaaje? Kwanza inaweza kuwa kitu bigi sana in terms of my career because huo mtu niko na look up to because kitambo sana niko naimba gospel. So hao since walikuwa the kama fathers of gospel ama wale watu wengi wana look up to na the fact that walikuwa natoka mtaa yetu ilikuwa inanipatia ile motisha ya kuendelea ku push on because kama umetoka mtaa inamaanisha kumbe unaweza enda juu, yani hakuna limitation. So but kulingana na reason zake alisema tungefanya track pamoja but the fact that anaona maybe yako side ya gospel na mimi niko hii side nyingine aliona itakuwa kwa career yake itakuwa like kutakuwa na questions some contradictions like, how comes umefanya na Manzele Manzele Simpson wa gospel bono mimba naye so I think alikuwa na avoid stuff kama hizo but in term kama ni mimi ningeuliza mimi naweza fanya na ningetaka sana kufanya na kazi na boss ama emoji hata kina Kenti kina Tony. Yeah. Manzele alianza kama msanii wa injili alafu akabadilika Yeah. Tuseme ulikuwa umeanza sababu ya ulikuwa unaona wasanii wa gospel wana hit first ukakimbilia huko kwanza au ilikuwaje? Kwa nini ulianza kama gospel artist? Mi kuna in fact kuna 3 reasons yenye ilifanya nikatoka gospel. Reason number 1 ilikuwa like as in before any sound reason ilifanya nianze kuimba gospel ilikuwa like a gospel ndio the only music yenye ilikuwa na ina play like ilikuwa na platforms so inapata platform yani mingi sana kuna Friday kuna kesha Saturday kuna show Sunday kuna show afternoons so kulikuwa na platform but pata platforms za secular ilikuwa hard sana mara moja na hata ikipatikana ilikuwa ni wasanii labda wakubwa wenye wewe platform kupata ni ngumu ilikuwa ni ngumu sana so that was the easiest way ya kupata at least watu kujua wewe ni msanii. And then reason number 2 maybe niweza sema kitu ilifanya nikaacha gospel ni kwa tunatumika sana unapata sisi kama nilikuwa group by the way tunaitwa Peacemakers kwa niimba na brother wangu anaitwa Aranian Sun mnoma sana respect to Aranian Sun so like tulikuwa tunatumia domo tuna hustle tunaenda boma hapa ku hustlea doza kwenda studio unaona so after hizo kwa assholing zote unaenda chacho naambiwa ni huduma uwezi patiwa hata appreciation fulani uwezi lipwa so unapata tuna find it hard sana tuna spend much ku record but hata do ya video tulishindwa kufikisha and then kuna hii nasemanga kuna one of the DJs start jina yake but tulinaga tulimpeleka ngoma sisi kama Peacemakers ni DJ mkubwa sana gospel tukaenda huko tao tukaambia mkimpata huyo mkimpea ngoma yenu anyi at least mtakuwa mahali so tukafika huko tukamwambia ni aje sisi ni Peacemakers tunaimba gospel na kuna song tumeproduce kwa Rich Beats na tungependa sana usikie sasa kumpatia CD akatuliza ni mnatoka mta gani tukambe sisi tunatoka coach Gomongo sema wao mnatoka coach Gomongo muziki producer ni nani tukambia ni Rich Beats mwenye aliproduce Lala Salama ya Willy Paul so kumpatia CD akusikia akusikia ngoma but sasa aliona tu CD hivi sasa ile tumwambia tuendeni tu ndasikia alafu ndawapigia simu na hajachukua namba yenu da sasa 3 steps mbele tukasikia manzee CD imepasuliwa
Masasa kuangalia umse hata hajasikia ngoma yetu hata hajajua ina soundaje tuambie basi ngoma yenyewe ni mbaya. Ni DJ mkubwa sana. DJ mkubwa sana. Right now. Right now. Uh-huh. I think he is the biggest DJ yani uh-huh. in terms of gospel. Uh-huh. So like hiyo tuli feel like eh hey, Masasa kama wewe umse uh-huh. like yeye ndio kama the way ya gospel uh-huh. industry. Kifupi na, kufupi yeah. wewe sababu mkubwa yuko acha gospel ni kwamba yeah. DJ wa gospel alikuvunja moyo mwenyewe. Hey, ukaamua kusema issue ya gospel acha ikae. Yeah, kwa okay. maana kama undo the only way yenye tunge make it kwa gospel mm-hmm. na imekataa what else non so tukona ah acha tufanye muziki yenye tuna feel cause hata hiyo time tunaimba gospel but tunapata still ideas za secular zinakujia lakini una feel ah mimi msanii wa gospel yani vibe inakuwa ni ya secular zaidi zaidi ya gospel bas. Okay, tukona ah hii gospel pia ni calling. Yeah, ni calling mse so sipo kijifos ndani yake na kuna mse labda kwake ni calling kwako labda tu ni talent but yeah. si calling mm-hmm. yeah ah Gengeton music inakufa hiyo sisi sema inakufa naweza sema wasanii ndio wanakosa direction wasanii wa Gengeton eh nasema most of the artists wanakosa direction kwa sababu mm-hmm. ukiangalia Gengeton in terms of vibe ya ngoma ni mziki kali sana but kitu inafanya sana shy away from hiyo Gengeton ni I think words wanatumia si words poor and then pia unapata video sometimes those kids have improved on a videos na kwa poor but videos kwa zinachoma sana okay squeeze wame improve okay yeah so say this sema Gengeton inaisha mm-hmm. yeah so last year maka wala fanta wala skip jump to the controller skip kwenye dance wala na tawala eh bana julikana kama Steve ni kutoka Difla Delegon Vendrick pia amesikika humo ndani Manzele of course pia DJ Later pia amehusika bana muziki mnene nadhani kwamba ndio collab ya juzi kabisa bana shout out sana Motosh shout out sana Basalome pia kama nakuona vile on the other side pia ameketi mtu mzima wajulikana kama Yusuf all the way kutoka pande za Bangu nadhani kwamba swali lako litakuwa la jibio Ramanzeli na shout out sababu mshikaji alikuwa hapa ameuliza kwamba tukiachie mbali muziki wewe kujisimamia kama wewe kuna collab kadhaa ambazo umezifanya na pia kama utakuwa na mipango ya kuweza kufanya collab na wasanii wengine wakubwa lakini tutaweka hiyo pembeni baadaye utakuwa na jibu swali hilo lakini hapa nadhani kwamba tumalizie sana hapa kwenye swali zima wasanii wa Gengeton mwanzo kidogo ulikuwa umesema kwamba design kama washikaji wenyewe wanaharibu yani wanakosa direction yani design kama walianza vizuri alafu yeah. maendeleo yao hayako vizuri yani so yeah. unadhani kwamba nini ambacho kinawakwamisha washikaji nini ambacho kinakwamisha wasanii wa Gengeton wakati support ipo alafu ngoma zinatembea sana street ngoma tunaishi nazo kinoma ujue alafu ukiangalia kwenye matatu na nini radio pia zinapiga Gengeton mzee so kama kitambo yeah. unadhani kwamba wasanii wenyewe watakuwa na kwama wapi unajua na jibu na hii example fulani ukiwa mtoto mm-hmm. kuna zile vitu unafanyanga ukiwa mtoto mm-hmm. zenye watu wakubwa wanaona huu ni mtoto ndo kwa maana anafanya hii acha tunamembrace tu hawezi mm-hmm. Hawezi like kuanza kumkemea nini mm-hmm. unaacha kwanza grow uh-huh. so unamaccept wenye yako uh-huh. but of course lazima utaanza kumrekebisha mbele uh-huh. na yeye pia anafaa kuonyesha uh-huh. nimelana nimegrow uh-huh. So I think ikikuja ilikuwa kitu geni sana uh-huh. ilikuwa kitu changa kwa masikia watu it was too early kuanza kuikashifu ilikuwa too early kuanza uh-huh. kuikashifu so ilikuwa like wacha kwanza waifanye uh-huh. i grow then wakisha grow unafaa pia kuonyesha like tunairekebishia wapi na wapi do at least ikuwe sasa suitable uh-huh. for everyone not uh-huh. kama si everyone but at least large percentage uh-huh. we suitable uh-huh. yeah cause hata mziki za zingine za nchi zingine maybe uh-huh. kama Tanzania kuna uh-huh. mziki zingine chafu uh-huh. but kuna a way that ya kuregulate vitu kama hivyo in terms hiyo ndio sasa inakuja sasa kwa art uh-huh. unaona washikaji hawana ubunifu eh yeah and then kitu kingine iliharibu uh-huh. na vinyi ilianza uh-huh. kuna watu wenye pia si wasanii wenye waliona kumbe mtu anaweza imba tu na julika so hawana ile artistic ni aspect in them mm-hmm. so wanakuja tu like tuko na tunajua sheng mm-hmm. tunaweza weka tu words plan valga tunaenda sasa hao ndo waliharibu mm-hmm. but ule mtu mwenye ni msanii anajua venye anaweza feature hii maneno uh-huh. but still iko suitable for mm-hmm. for everyone yeah mm-hmm. yeah so nadhani kwamba sababu kuna wakenya ambao ukutana comment sometimes yeah.
support ipo ndio washikaji ndio wanatoa support za kutosha lakini sometimes unakuta watu wanasema kwamba ah siwezi nikasikiza vitu kama hivi nipigie mfano kuna hii festival ama tamasha ambayo ilikuwa nimekuwa Machakos lafika semekana kwamba crowd design kama turnout ilikuwa ndogo kinoma yani washikaji hawakuwepo alafu kwa wachache ambao walikuwepo pia wanasema kwamba pia show ilikuwa tu ya ki yani kivivi tu Wadadani kwamba ulichokisema ndio kitu ambacho pia kilichangia labda watu kosa kuonekana kwenye show hiyo siku. I think hiyo show nilikuwa hiyo show by the ito Gengeton Fest. Exactly. How was the like environment ilikuwaje hali ya hewa? How was the vibe na everything? Okay, nasema environment venue ilikuwa the best yani. Cuz ilikuwa like unaweza fanya many things and event day iko poa. It's all about stage na wase like vibe. Kuna vitu zingine ziko involved, kuna fresh air, kuna place ya kupose nini. So event ilikuwa poa though naweza sema ai kwanza ile time inafaa kuwa cause maybe kulikuwa na maybe mismanagement ya maybe organizers cause unapata crowd yes ilikam but ilikuwa mbali na safa nyingine ilikuwa far then ilikuwa expensive kwa wase kuenda hadi huko unapiga hesabu ya fare at the same time unapiga hesabu ya kulipa huko entrance and then bado kukula unaona so I think hiyo ilikuwa factor nyingine then curfew unaona so mtu anapiga hesabu nimetoka Mombasa niende Machakos then nirudi tena before ni why curfew itakuwa ni issue ama labda nitafute sehemu ya kulala huko ni gharama pia ni gharama pia so nasema hizo pia zilikuwa factors and then issue ya wasanii kwa perform I think ilikuwa issue between us and the organizers of the event because wengi wao walikuwa wanalia atukumaliziwa kulipwa so atukua in fact wasanii wengi wa kuperform yeah tumalizie kwa haraka haraka kuna mambo mengi sana ambayo yeye treasure alikuwa yazungumzia huko ndani lakini naangalia na muda pia tukiangalia wasanii ambao wanatoa red card zao kwa jinsi gani wanavaa kulipwa na kumekupa na vitu ambavyo habari ambazo zimekuwa zikisambaa sana chini kwa chini kwenye mitandao wasanii fulani wanatoa red card kuonyesha kwamba ndio unipate mimi kama mimi kwenye show unahitaji laki fulani ndio upate manzele unahitaji kutoa hela fulani Nini ambacho msanii anafaa kutumia nini akuweza kujigeja sema kwamba I'm now worth 50,000 kwenye show I'm worth half a million kwenye show nini ambacho wanga kinakupatia nguvu ama kinakupatia idea kusema kwamba sasa mimi kama manzele ukinihitaji kwenye show kama una laki moja mzee baba mimi si buki wala nini msanii anafaa kuangalia nini na kwa hizo red card ambazo labda kwa bahati nzuri ama ambao umekutana nazo kwenye mitandao hususan kwa msanii wa Gengeton Tuanze tu a very general question kwa mtazamo wako lakini this is your very own opinion msanii wa Gengeton ambaye anafaa kulipwa hela nyingi sana hapa Kenya anafaa pewa shilingi ngapi hiyo swali naweza sema ni hard sana kujibu ni hard kusema anafaa kulipwa price fulani because talent unajua inanga like specific value but again ndio msanii aseme rate yake inafaa kwa proportional inafaa kwa reasonable yani cause mimi siwezi sema nipatiwe milioni moja na maybe siko worth hiyo milioni moja so like not all about numbers pekee yake yes unaweza kuja event numbers i come through but how much work umeput kwa hiyo skills yenye iko equal na hiyo ndio unataka cause naangalia kama watu kama Sauti Sol au pena rating zao and then kuna kapepa fulani sijui exactly about hiyo jina but kuna ile ni quotation ya kuna ile quotation like mimi nataka unipatie hii njia hii na hii na hii mimi ufanye exercise yangu from this time to this time mimi spend designer wangu yani as in kuna vitu mobs ziko involved for you to price yani kama msanii but see maybe tu kusema tu maybe nina hit song mpatie do because nina hit songs ni kitu seasonal unza kwa na hit song this time next time utakuwa na hit song but nini itakipi yo value yako ile design hata kama una hit song still value yako itakuwa juu so ndio vitu ambavyo watu wanafaa kuviangalia okay so msanii tu haimaanishi kwamba ukitoa kama ngoma moja alafu imetembea sana kwenye street mwanangu alafu unaibuka unasema kwenye show mimi nataka nusu milioni hapana haifai kuwa hivyo haifai nafaa uangalie like kama mimi kama nzeli najielewa najua nikiitwa event nafaa kucharge pesa kiasi fulani kulingana na ile level nimefika because lazima pia respect levels like hata Ribadiba imeenda mali sana imeenda mbali sana yani yenye ningekuwa like maybe msanii na kiburi ningeanza ku price niseme na mimi nataka do case fulani but that's just one song you need like a
unataka unafaa kuwa ile full package. Sema sema poka muda huo lazima utakuwa una price ambayo tunaweza tukakorete. Yeah. Eh, wewe cash ngapi hivi unaibuka kwenye show? I think it depend first of all na hiyo event. Uh-huh. Is it corporate event? Is it event gani? Uh-huh. So depend na which ama event. Ama ni club na vitu. Ama ni club, yeah. Uh-huh. So kila event pia, uh-huh, kuna, then kuna budget ya event. Uh-huh. So inakunga poa kwanza kusikilizana. Kwa okay, sometimes uneza price, uneza ika price yako, uh-huh, ineza kuwa lower than expectation yao, ama ineza kuwa higher than expectation yao. Uh-huh. So hiyo kuprice inakunga like, inakunga na consequences. Okay. Kwa sababu kama corporate fani likimekuwa minia undrama KMC, mm-hmm, noma, alafu muambia mimi nataka unipatie 50k wanashtuka wanaona da haiendani mzee baba, yani wametarajia labda ungeambia 300,000 eh naona sasa hiyo imekulimit tayari, wameona pia mtu akawa naitisha 50k then, mm-hmm, haizi tupatia kazi tunataka. And then sometimes sio wanaweza kuitisha alafu waambie mimi nipatie ni 3 million waseme this is too much for this guy, you know. So inakuwa tupo ile kuelewana tu vizuri na event organizers. Mm-hmm. Yeah bana, back to your music. Yeah, nimalize mchezo huu hapa. Mm-hmm. Uliachia ribadiba ilitembea vizuri, yani au kutumia nguvu sana, lakini yeah, ilikutembeza sehemu nyingi sana, media tu kibao sana mwanangu, ukafanya yako. Yeah. Tukizungumzia pia hii kazi ambayo umeshirikiana na wasanii kadhaa humu ndani, yeah, ni project moja kubwa sana, Dufla Dele Gone Vendrick, mm, wewe mwenyewe upo, yeah, DJ Light of course pia amebless track hiyo hapo. Yeah. Steve ndio kazi ambayo pia naona pia inatembea, yani wala utumii nguvu. Nasema kwamba Manzele umefika level mbaya, ukitoa nyimbo yani hauhitaji pressure nyingi sana, yani umetoka kwenye ile category ya kusema kwamba wasanii ambao wana struggle, wasanii chipukizi ama wasanii upcoming. Unaweza sema kwamba umetoka kwenye hiyo bracket? Naweza sema for now niko like, naweza sema mimi ni common, I'm not still yet celeb, yani niko yani kuna wasona ni kidogo jina limesikika sikia, yeah, yani. Yeah. So yes, tatumia ile nguvu sana. Ribadiba tulitumia nguvu mingi sana kwa sababu watu wako wanajua sana, so ilibidi tu ulazimishe hard sana. Hey, but sana na kama step atujaenda hard sana, mm-hmm, kama ribadiba, lakini imeenda pia, at least imeenda. And then kulikuwa na issue pia ya YouTube, mm-hmm, unajua sometimes ukitry ku rise up, mm-hmm, pia kuna sio watu wote wanafurahia, mm-hmm, so like kama step bill iliachiliwa ilikuwa ina rate poor, mm-hmm, 5k one day, 10k 2 days, mm-hmm, 15k 3 days, but sasa ilifika mahali ngome imekuja ikafika 25k, then asubuhi yake ukiangalia 19k, mm-hmm, ikashuka na shuka. Hii ni kitu ambacho by the way kimekuwa kifanyika sana. Yeah. Ina ambacho huwa kinafanyika mzee. Oh. Wasanii wengi sana wamekumbana, mm-hmm, na vitu kama hivi hapa. Yeah. Kuna, mm-hmm, wadau ambao wanga wanafanya, mm-hmm, labda mafekeche fulani hapa, yeah, katikati ama inakuwa gani? Yeah. Cause step ilikuwa like in real sense, views zake ukiangalia saa YouTube, mm-hmm, ilikuwa inaonyesha 162,000 views, unaona, mm-hmm, but ukiangalia saa hii YouTube inaonyesha still iko 36 hapo 37k, haiendani kabisa, haiendani kabisa. So unapata watu inarudishwa chini, mm-hmm, cause mimi mwenyewe nilikuwa steadfast kuangalia views, mm-hmm, inafika 25k inarudi, ilirudi karibu mara 12, mm-hmm, confirm. So nikaona, mm-hmm, maybe kuna issue mbaya, hadi nikajua ilikuwa imewekwa kwa channel ya Vendrick, hadi, mm-hmm, nikapiga Vendrick kuna shida gani, mm-hmm, na channel, hadi ananiambia pia yeye pia anaelewi kunaendaje. Mm-hmm. Sweet banana, na, I'll give you banana, na. Sweet banana, na. Bana ni tune flani the amazing, yani ni kutoka Manzele wewe, inajulikana kama banana. Manzele, hii ndio sound ya Kenya ambayo ulikuwa unaizungumzia, ama kuhusiana swala zima la Kenya kuwa na sound ama wasanii wa Kenya kuwa na sound yao, ni vitu kama hivi ambavyo ulikuwa unavizungumzia au ulikuwa unakusudia nini hasa? Unajua mimi kama Manzele, mm-hmm, kitu first niliona like ukiwa mse mmoja, mm-hmm, kuchange something big yani ya industry yote ni hard. Uh-huh. Unahitaji wase, mm-hmm, but mimi kama sound yangu nimeamua kuipatia jina, mm-hmm, cause sijaiona ile jina, uh-huh, specific yenye tuko nayo, mm-hmm, but mimi nimeamua ku at least ku create hiyo jina sasa. Uh-huh. Inajiita Freakata. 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 Bana nilikuwa nakuja hapo by the way sababu kwenye Instagram ya kwako kuna, yeah, sema hapo nimeona kumeko kitu kama Freakata hivi, then I was like, yeah, hii ni aka yako au
Kumbe ndio sound yako. Hiyo ndio sasa sound yangu sasa. Yeah. Jina lenyewe linakaa kinyamwezi hivi. Mbona ukawaza hilo jina Africa ta? In fact ni jina zimekuwa like zimeunganishwa from the word Africa na kusakata, unaona? Unajua Africa ile time nilikuwa nimeenda huko Philippines. Like mostly wanatakingi African kama wasi wamechangamka wasaini kudance yani sababu ya culture zetu na nini basi hiyo kuchangamka nini muziki yetu yani si muziki ile taratibu polepole ni kusikiza mostly ni about dance music so from there nika realize oh kumbe hawa watu hivyo ndo wanachukua about muziki Africa so nikasema ah wacha ni combine these two things yani Africa na kusakata muziki yangu iko msaki sikia muziki ana feel hiyo vibe okay inaweza kuwa muziki slow motion but still uta feel hiyo move nayo okay yeah. Nasema kwamba kwenda kwako kule Philippines Manila ndio kitu ambacho kilikupatia nguvu kabisa kuendelea kukomaa kwenye game ama ulikuwa umeamua liwe liwalo utakufia kwenye game tu hivyo nilikuwa na plans ya kuingia kwa game but hiyo ni nasema ni experience kama ilikuwa tu kama bonus yani ku add yani ku spice up kwenye nilikuwa na radio exactly yeah. Ulikuwa ni msanii mbaya huja rekodi hujaingia kwenye game yani huna jina haujulikani kivyovyote vile lakini ukapata deal ukapata huo mchongo wa kwenda zako Philippines alafu wewe ulikuwa una represent 254 music wewe ndio msanii ambaye ulikuwa unawakilisha muziki wa Kenya yeah. E bana, unadhani kwamba tukiachia mbali kwamba ulichaguliwa kipindi ambacho wewe bado yani si, hauna jina lolote kwenye game do you think imeleta picha kwamba wewe utakuwa na future moja kubwa sana now that umeingia kwenye game alafu jina limeanza kusikika? Of course yani ni kitu yani ni kama symbolic yani ilikuwa symbolic kwangu cause once nina Manila still nikapata call ya kwenda hadi saa kuna town yao ni kama Mombasa yao inajita Davao City saa huko Davao City pia nika participate kwa performance na nini so like ilikuwa inaonyesha tu like there is something niko nayo yenye nafaa kuonyesha hii world yani so ulikaa Philippines kwa muda gani? One month mwezi mzima. Gharama zilikuwepo za washikaji ambao walikuwa organize nini of kila course, kitu kila kitu transport yani nilitutiwa vipoa yani sijatutiwa hivyo yani nilikuwa naona like ah mi au kama nitutiwa kama msanii mkubwa yani kutoka Kenya yani, uliporudi washikaji waliona kama umetoboa tayari kwenye game eh banza ni noma wasa naona ni kama alafu najua sasa gomongo mtaa yani yani wanaangalia ukitoka huko yani umeenda majuu budo umeomoka unafaa tupatie mado yani umetoka zako ngomongo kidogo yani mzee baba ushakwea pipo umepanda ndege umevuka upande wa pili alafu mwezi mzima mzee manze noma anaona huyu mzee ana dodge kwanza transport ya kutoka hapa hadi huko Philippines tulitumia like 4 flights yani ndio tufike huko da yani mbali sana ni Asia huko Asia ni tulitumia around 20 something 21 hours kwenda huko kwenda di huko du tu peke yake ni kuunganisha flights baada ya flights manze hapa Ethiopia kutoka Ethiopia di huko China kutoka China sasa hadi sasa capital city then from capital city hadi tena hiyo town nyingine Davao ilikuwa long journey yani. Okay yeah sema demu yako alizidisha mapenzi manze sasa ukiwa upcoming utakuwa na demu wapi bwana hakuna demu una future bwana Manzele Mademu atakangi wasiaona form manzele Sema manzele kipindiko na struggle nini demu na mzee baba ni manze, yes wanakuonanga yo mzee but unajua saa hawaja kuaminia bado right now wanamiminika kishenzi right now manze DMs zimejaa yani hata uhangaiki zimefurika au sio manze bana manzele yeah mwezi kama mmoja miezi miwili iliyopita wakati umeachia kazi yako ambayo inajulikana kama Aribadiba ni ngoma kubwa hiyo ngoma tuseme ndio ilikuwa breakthrough yako au naweza sema hiyo ndo ngoma ili launch kwa street sana cause hiyo ngoma imechezwa na more than 500 DJs yani ni kitu imekuwa mengi ndani na nje ama hao ni wa Kenya tu nje labda kuna DJ flani anatoa DJ Sharifu anatoka Uganda and then kuna DJ flani anatoka pia TZ
is at least ilipenya huko, but huko like inje ya Nairobi, kwa Western, kwa Nyanza, wapi kwa Coast, mziki imetambaa sana. Okay. Sana. Bana ni inakuwa kitu kikubwa sana msanii mdogo ambaye, so msanii kama mdogo, sema msanii ambaye ndio kwanza unaingia kwenye game, usipe nikutumie neno mdogo sababu uwezo wa mtu ni mkubwa sana, sema kutokujulikana imaanishi kwamba ni mdogo. Kweli. Ni vigumu sana kwa msanii ambaye ndio kwanza anaanza game. Kwenda kusikia nyimbo yako inapigwa kwenye matatu tofauti tofauti. Hujapeleka nyimbo kwenye kwa ma DJ ukafanya yao, lakini unakutana mix mwana anaweza akakupigia simu, oya huko Mombasa mwanangu, eh ni riba diba. Unasikia Kakamega kia, mziki unatembea. Unaenda zako pia Kisumu, matatu boda boda unapiga, laugh club pia zinacheza ngoma, yani ngoma inalia kinoma. Wewe ili kupatia picha gani, sababu na wewe pia naamini kwamba ulikutana vitu kama hivyo sana. Wewe ili kupatia picha gani wewe kama Manzele? First of all, mimi hata kupigiwa simu like ili take a while wasal kwa nipigia simu mimi sikuwa naamini. Mabasi wananiambia nimesikia ngoma yako mali fulani, nimesikia sana kwa naona maybe wananichocha, unaona like unachukulia kawaida kawaida. Until wengine wakaanza kunitumia saa video, someone record sound wanitumia, ndio naanza kuona kweli ni true. So ni feeling poa kwa msanii, at least ako amepata platform kama hiyo. Niko na feel yani manze God anaanza kunionyesha ile kitu nilikuwa nimeanzisha na iendelesha na lazima itafika mali nafaa kufika. So ni feeling poa sana. Okay. Yeah. E bana, riba diba. Riba diba ni jina la kaza mbaya tunakwenda kuisikiliza right now kutoka kwa Manzele. Na kama kawaida nimekuambia kwamba Zeno hapo nakupatia ama matupatia mchongo na nguvu kubwa sana kuweza kusikika all over the world, dunia nzima. Yaani unachohitajika kufanya right now ni kwamba unaenda kwenda kwenye mitandao na type www.zeno.fm/coachfm. Hapo kama ukiona itoshi pia unaweza uka download ama ukapakua app ya Zeno kupitia Play Store ya kwako, alafu itakupatia fursa kuweza kusikiliza Coach FM dunia nzima. Alafu mahojiano kama vipi, unaweza kufuata live pale Rama K online kwenye mtandao wa YouTube. Hakisha kwamba umegonga like, umecomment, alafu pia umesubscribe kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kipi ambacho kinadondoka uraiani unakutana nacho. Mimi hapa naitwa Rama K, and of course bado tunaye Manzele. Wewe Manzele, nahisi kwamba itapendeza kama right now ukiplay speaker zetu na akapela nyimbo yako yote ile, hata kama haitokuepo riba dibani, chochote kile ambacho unahisi kwamba kinaweza kikasikika kwenye speaker zetu right now itapendeza sana, au sio? Kabisa kabisa. Trend zetu mwanangu basi. Ati napenda ukidunda mos mos, unafanya naji nice, naji nice. Tena umengara wash wash, baby when you original, when the final. Nimechoka kuwa stoka, mafisi hii ndio time sasa kuwa toka, yeah. Au sio? Ebana Manzele we unamjua Manzele wewe. Ebana mshikaji tukwenda kupiga naye story, yani mambo mengi sana ambayo yanahusiana na muziki wake ndio kitu ambacho tunakwenda kuishi na right now. Unaweza kadondoka kupitia 0711 880896 ambapo ni SMS line ya kwangu. Weka SMS ya kwako kimya kimya, au pia unaweza kupiga simu kupasua anga moja kwa moja. Right now ni mwendo wa riba diba, tuishi na kazi right now, ladies and gentlemen. Freak.